Sote tunataka kuwa wenye furaha na wenye afya. Hebu tujenge tabia zinazotunza jamii yetu vyema. Chukua muda kila siku kufanya mazoezi na kushughulisha mwili wako. Muone daktari wako kabla haujaugua. Hakikisha umepata chanjo zako zote za sasa hivi. Zawadi kubwa unayoweza kuipatia familia yako ni wewe mwenye afya. Chukua tahadhari, chukua hatua. Ujumbe huu unaletwa kwenu na Radiolex, kituo cha redio cha jamii yetu. Jifunze zaidi kwenye tovuti ya radiolex.us.